kauli mkono ikafura, nilikuwa na 12 years mkono ikafura ikaoza. Bwana asifiwe sana. Amen. Ikaoza. Kama nasema kwa mfano mwana hapa, ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Sababu nakumbuka mimi na my mom tulienda kwa mganga. Na maana kila mwana kila sisi ni wanawake. Usalutie. You know what?